Alafu pia hapa Kiambu tumesema wakati tunaunganisha stima Kenya, tulianza hapa 2013, watu ambao walikuwa na stima hapa walikuwa ni watu 156,000. Sasa tumefikisha 420,000. Zini kweli? Tuko pamoja? Hata huyu mzee anasema hata kwake ako na stima. Sawa sawa. Na tulisema lazima tuunganishe stima, tuondoe giza, ndio tuweze kuweka mwangaza taifa letu la Kenya. Na pia tukiondoa giza, shetani anahama. Ama namna gani? Najua shetani anapenda mahali iko giza. Lakini tukiwakisha stima mingi, shetani anafunga virago anaenda. Sawa sawa. Na vile vile tumeweka mambo ya maji. Maji, nilikuwa hapa Kikuyu, tukaanzisha mradi wa maji. Tukaenda Limuru, tukaanzisha mradi wa maji. Hapa Kiambu, na Gatundu, na Thika, na Juja, tumeweka mradi wa maji. Naona watu wa Hurubaru wako kera. Ala, mimi naona Hurubaru iko area. Kwani nyinyi ni watu wa Hurubaru? Aya, aya, aya. Sasa sikizeni. Aya, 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 aya. Pole, pole. Aya. Hii Hurubaru ni kuonyesha kazi. Wera ni wera, si namna hiyo? Hii Hurubaru inaonyesha wera ni wera. Sasa sikizeni. Sawa sawa. Sisi wangwana, sawa sawa, tutaongea na nyinyi, relax. Hii Hurubaru ni yetu sisi wote. Tutasukuma naye dunia hii mpaka ifike mahali tunataka. Sawa sawa, watu wangige. Hebu niwaambie hivi. Sisi wote nyinyi mmetupatia nafasi ya kuongoza Kenya. Si ni kweli? Na mimi nataka mjue. Sawa sawa, sawa sawa vijana. Haya, haya, tusikizane kidogo. Very good. Sasa vile tunafanya kazi hii ambaye mlipatia rafiki yangu Uhuru Kenyatta na mimi na hawa viongozi wengine wote, hiyo kazi tumesukuma kwa sababu nia yetu ilikuwa ni kuweka msingi. Tumejenga reli, tumejenga mabarabara, tumeunganisha mambo ya stima, tumeunganisha mambo ya maji. Hapa Kiambu tumejenga technical training colleges 7. Na hiyo kazi yote ni kwa sababu tunajenga msingi ili tupigane na mambo mawili: ukosefu wa kazi na umaskini. Nyinyi watu mnanielewa? Nataka mnisikize kwa makini. Kwa sababu ile maneno tunaongea hapa ni maneno ambayo inahusu maisha yenu. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Na kwa sababu tuliweka msingi, ndio tukajenga reli, tukajenga barabara, tukaunganisha stima, tukaunganisha maji, tukajenga technical training college kama msingi. Kwa sababu tunataka kukabiliana na ukosefu wa kazi na umaskini. Na mimi nataka munisikize vizuri. Mimi nataka munisikize vizuri. Tulisema njia ya kupatikana kwa kazi, kwa sababu vijana wetu wengi, kila nyumba Kenya kuna watoto wawili watatu wamemaliza shule na hawana kazi. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Na sababu hiyo ndio tulisema tunataka kuweka mpango wa Big Four kupitia kwa program ya housing, kupitia kwa program ya manufacturing, value addition, agro processing. Hiyo program yote ni kuhakikisha ya kwamba vijana wa Kenya mamilioni wanapata ajira. Na hiyo kazi ndio iko katika mipango yetu. Na jambo la pili lazima tufanye, na nataka mnisikize vizuri. Sawa sawa. Lazima vile vile tubadilishe mfumo wa uchumi. Siku nyingi
tumeendesha uchumi ambayo inaanzia juu, wananchi kule chini wanangojea. Ndio tunaweka pesa ya serikali kwa kampuni kubwa, kwa corporations kubwa, tukifikiria ya kwamba itateremka chini, mwananchi uko chini apate. Lakini wananchi kule chini wamengojea, haijafika. Ni kweli ama si kweli? Ndio safari hii tunasema tunataka kubadilisha mfumo wa uchumi. Badala ya kuanzia juu, tunataka kuanzia chini hapa kwa mahali mwananchi mdogo yuko. Nyinyi mnanielewa? Ndio mnasikia tunasema wera ni wera. Ili tuanze kufikiria kama serikali tutaweka pesa namna gani kwa biashara ndogo hapa chini. Badala ya kampuni chache huko juu, tuweke pesa kwa biashara nyingi hapa chini. Itaajiri watu wengi, itahakikisha watu wengi wako na biashara, tutaondoa umaskini mashinani na kila mtu atakuwa mtu katika taifa letu la Kenya. Nyinyi watu tunaelewana? Mnanielewa? Ndio mimi nataka niwaambie. Hebu tusikizeni vizuri. Watu wengi wanauliza hii mambo ya Hustler Nation, hii mambo ya Huru Baru, hii mambo ya mtu wa chini ni maneno gani? Mimi nataka niwaambie, hapa chini ndio mahali ambapo tunaweza kubadilisha uchumi wa Kenya. Ndio mahali ambapo tunaweza kupigana na umaskini. Ni mahali ambapo tunaweza kusalisha uchumi, tuwe na ushuru na kila mtu awe na pesa mfukoni. Nyinyi mnanielewa? Kujenga reli ni mzuri. Kujenga barabara ni mzuri. Kuunganisha stima ni sawa, lakini kuweka pesa kwa mfuko ya wananchi ni bora zaidi, ili kila mtu awe na pesa mfukoni. Ama mnasemaje watu wa Wangige? Eh? Sikizeni. Mimi nimesema, na ile kitu mimi nasema kwa sababu naelewa. Nyinyi mnanielewa? Mimi hapa leo nikisimama mbele yenu, mimi nilikuwa nauza kuku barabarani. Lakini kwa sababu kuna Mungu mbinguni, mimi ni Deputy President wa Republic of Kenya leo. Nyinyi mnanielewa? Kwa hivyo ile kitu mimi ninasema najua bwana. Nyinyi mnanielewa? Hii biashara ndogo hii tunaweza kuibadilisha iwe biashara kubwa. Tunaelewana? Na ndio mimi nawaambia hivi. Nataka mnisikize kwa makini. Nyinyi mnasikia, mnanisikiza? Nataka mnisikize kwa makini. Tumesema vile tunaweka pesa ya serikali kwa kampuni kubwa, vile tunaweka pesa ya serikali kwa corporation kubwa, mwaka ujao vile tunaweka pesa ya CDF milioni 100 ya kujenga shule na ile kazi ingine ambayo tunafanya kama serikali, kuanzia budget ya mwaka ujao tutaweka pesa milioni 100 kila constituency kila mwaka, kupatia watu wa biashara ndogo, ule mama mboga, huyo mtu wa boda boda, huyo wa kusukuma Huru Baru, huyo mwingine wa kinyosi, tumpatie pesa ili tuweze kuzalisha uchumi wa Kenya hapa mashinani. Nyinyi mnanielewa? Na nikisema hivyo mwingine atawaambia ati oh, Deputy President anasema maneno. My friend, mimi ndio Deputy President wa Kenya saa hizi, na mimi si wazimu, na mimi si mjinga, na sijalewa. I know what I'm saying, na inawezekana. Nyinyi mnanielewa? Kuna watu wengi katika Kenya hii wako na madharau. Nilisikia mtu akitendawili juzi anasema Wilbaro ni takataka. Mimi nataka nimwambie, we my friend, wacha ukumbavu, aje upuzi, ajue wera ni wera. Na Waswahili wanasema akufaae kwa dhiki, huyo ndio rafiki yako my friend.
pamoja. Mimi nawauliza sasa mwaka ujao Uhuru Kenyatta akienda kupumzika, ni mtu ya kitendawili ama ni hasla ndiye anajua kusukuma hii? Moja. Tuko pamoja. Sasa si huyu wa mashukuru waongee jameni.